Ni aje watu wangu, karibuni sana for another time. Today being a crossover, tuliamua tufanye kolabo na Sauti Sol. Hello, hello. Uko aje? I'm so insecure. Uko insecure juu ya nini? Suzana. Kwani Suzana amefanya nini tena? Mimba yangu we. Na hii story yote ilikuanga wapi? Plani yako towards hii story ni gani? But let's not talk about it. Lazima tutaongelelea hii story. Alafu, kwani mulianzia wapi? Tulikuwa primo. Alafu, tukaingia seko. Tukaingia sambo. Adolesi kanipanda. So meaning adoledo ilikufanya ukapeana ball, si ndio? Na ni kitu gani ilikufanya ukapenda huyu msichana? Short and sweet. Eti? Short and sweet. Apart from short and sweet, ni kitu gani tena unapenda kwa msichana? Ndio maybe umpende. Mwanamke tabia. Jeku ni majaliwa. Na ni maombi gani uko nayo kwake since ako na boli yako? To find another guy. Hiyo si maombi poa, na vile mmedate mkiwa primo kambo, hiyo maombi si genuine. Ndivyo walivyo panga maulana. Na mtoto sasa? Nitamlea. Mbona sasa ulee mtoto peke yako? Huenda kawa Obama. Ama? Huenda kawa Lupita. Ama? Huenda kawa Wanyama. Ama? Uenda kawa Nyerere. Ni kama ulikuwa na fununu place nyingine penye UDM alikuwa nataka kuenda kuoleka, si ndio? Yeah, yeah. Wapi? China. Wa, huyo demu huko atakuwa successful. Na vile China kuna pesa mob, wewe utashinda hapo ukiwa mjengo. Nano mabizi ndege.